tunamwambia governor hii facility sisi kama vijana wa hapa hatutakubali ifunguliwe kwa sababu hatuna ajira mali hapa. Ni ukweli vijana, kuna mtu ameajiriwa hapa. Kwa hivyo governor, hii KMC tunasema hakuna chochote itafanyika kama sisi hatujaajiriwa hapa. Hakuna. Lingine, naona watu wameletwa hapa kufanya kazi hapa. Iko watu mara tatu wanafanya kazi hapa. Kuna watu nasikia ni wa kampuni, kuna watu suji governor ameleta. Na hatujui au watu, kuna watu 11 wale walikuwa wanafanya kazi hapa. Leo hii hakuna kazi wanafanya. Sisi tuko na wasiwasi. Hii Kenya Meat Commission ilianza mimi nikiwa primary. Ilifunguliwa chini ya miti pale kuti akiwa waziri wa mifugo. Since that date, mimi ndio nimemaliza shule, nimekuwa mtu mzima, naongoja ajira. Kuna watu waliajiriwa hapa, mfano nikitaja kwa jina, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Ngume. Ni mzee amezeekea hapa sana, more than 20 something years. Mimi nilikuwa kijana mdogo. Mpaka leo, nimejaribu kuangalia kwa hiyo payroll jina yake, sijaona. So, amewekwa hapo kama ghost worker na kuna watu ameajiriwa. Na wakati akuti, kukaajiriwa watu wengine 10, karibu 10. Wakaambua watakuwa wanachunga hii mazingira, watachungua abattoir, hiyo ndio itakuwa kazi yao. Ah, watu pia nimejaribu kuwatafuta, sijaona. Mpaka saa hizi, hakuna hata mtu wetu mmoja, ameajiriwa kwa hii abattoir. Hii abattoir ambayo iko nyuma yetu. Nasema juzi ulienda mkutano Nairobi na county secretary na wengine kwa kutana na watu wa World Bank, wale wanapampa a lot of money hapa kwa hii abattoir. Ukasema tayari tutafungua hii abattoir hivi karibuni. Na kuna fununu kwamba mmeshaajiri watu hapa. Wacha tukuambie leo mchana. Labda ungoe abattoir upeleke kwingine. Sisi ndio tuko hapa karibu na hii abattoir. Kwa wakati wote tulikuwa kuanzia 206 tumechunga hii abattoir tukisema siku moja tutapata light. Siku moja vijana wetu wataacha kukata makaa, wengine wataacha load magari ya mchanga, wengine wataacha hizi kazi za zulubu wapate kazi hapa. Lakini tumeona kwamba kupitia hii payroll kuna watu tayari labda hata wanakula mshahara na tayari wameajiriwa hapa. Tunataka kukuambia Mr. Governor, sisi tunasikia una launch kitu next month. Sisi utatukuta hapa. Hawa wenye unaona ni representatives wa villages. Utatuona hapa, tutakuja wote. Tukikuuliza nafasi yetu ya kazi iko wapi. Unajua kwamba kuna private investor atakuja kuinvest hapa. Tunaomba hiyo private investor, jambo la kwanza akuja afanye, atatukuta tumeketi kwa zile mawazo zetu za kaida tukiongoja malori, akuja aite hii community yote yenye na surround abattoir. Atupe kitu inaitwa public participation, tuelewe ni nini anataka kufanya hapa ndani. Tuweze kukubaliana hiyo mkataba yote, hii KMC ikianza itafanyika namna gani. Kwa hivyo nataka kusema hii ajira iweze kuja kwa vijana wetu. Ndio sisi pia tumpe yetu ya kwamba tunataka job opportunities kama 30%, tutamuitisha siku ya 30% yetu hapo job opportunity. Jambo la pili pia tutamuitisha tenders, subcontracts. Sisi pia tuko hapa hivi na associations, tutajua namna hizo associations zetu tutafanya kazi ya kuleta mifugo, nini, hizo kazi zote tutamuitisha hiyo wakati. Sisi Kenya tunaomba zaidi, azingatie kitu inaitwa public participation, iko kwa katiba yetu ya Kenya. Asipozingatia hiyo, naye pia ajua kwamba hapa kutakuwa ni moto. Kenya, Wakenya wamerefuka bwana. Wakenya sio wale, tumerefuka hapa kutakuwa ni moto. Na pia county government, kazi yake ni kuoversee. Jambo nyingine nashangaa hapo ndani. Sisi tunaangalia hiyo gari kiingia hapa. Ile gari inaingia hapa hivi ni ya Ministry ya Agriculture. Tunashindwa abattoir iko chini ya Wizara ya Mifugo ama chini ya Wizara ya Ukulima? Ukulima. Nasikia kama iko chini ya Wizara ya Kilimo, tuelezwe pia tuelewe. Sababu tunaonanga yule chief officer anakuja hapa ni wa kilimo. Tunashindwa chief officer wa livestock yuko wapi? Kazi yake ni nini? Hiyo ndio tunashindwa. Mimi naona ya kwamba governor wetu ameamua kutopea machief officers wenye wana portfolio. Hii abattoir iko chini ya wizara tofauti. So tunaomba governor arudishe hii wizara mahali natakikana. Maana kama sio hivyo hataelewana. Na pia hapo ndani kuna vijana wetu walikuwa wameajiriwa kazi ya kuokota pesa county council. Yenye pesa assess changarawe Sunday yenye natoka kwetu. Sasa hizi vijana hatuwaoni kazini. Wako nyumbani, wanatembea pamoja na sisi, pia wanachukua vijiko wakienda kuload magari. Tunataka kuuliza governor,
tulikuleta utukate miguu ama utupeleke mbele. Kwa sababu watu ni wale walikuwa wamepewa kazi na kuti. Yeye amekuja ameondoa, ameweka waki.